Amani iwe. Amani iwe kwenu. Misho la misa takatifu, tungependa kutambua uwepo wa mahujaji kutoka sehemu mbalimbali. Mungu wasimame. Asanteni, karibuni sana. Tunao mahujaji 60 kutoka Songea. Tunao mahujaji wawili kutoka jimbo la Geita. Asanteni, karibuni sana. Tunaye mmoja kutoka jimbo la Tabora. Asante, karibu sana. Tunao wanne kutoka jimbo la Moshi. Asanteni, karibuni sana. Tunaye mmoja kutoka jimbo la Msoma. Karibu sana. Tunao wawili kutoka jimbo la Bukoba. Karibu sana. Tunao mahujaji kutoka jimbo la Kahama, idadi haijajulikana. Karibu. Tunao mahujaji 100 kutoka jimbo la Dodoma. Asanteni, karibuni sana. Tunao mahujaji 5 kutoka jimbo la Shinyanga. Karibuni sana. Tunao mahujaji 50 kutoka jimbo la Iringa. Sana. Mahujaji wenyeji kutoka jimbo kuu la Mwanza, tusimame tuwapungie mikono. Ni pia tunazo nia mbalimbali ambazo wenzetu wamezileta. Sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu atuongoze katika adhimisho la misa hii na ufunguzi wa hija yetu jimbo kuu la Mwanza. Wapendwa wazangu, simame. Tutumie muda huu tunapofungua hija yetu ya mwaka huu, hija muhimu ambayo kwetu sisi wana Mwanza inatangulia hija kubwa iliyotangazwa na Baba Mtakatifu ya jubilei kuu hapo mwakani. Kwa muda huu tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutujalia mengi katika maisha yetu. Bila shaka kila mara tunaomba, wakati mwingine tunaomba tukitaka matakwa yetu na mapenzi yetu yatimizwe, lakini tunafundishwa kila tunapoomba tutangulize mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu mapenzi yako yatimizwe. Tuiombee nchi yetu ambayo mwaka huu na mwaka kesho utakuwa ni mwaka wa uchaguzi, iende vyema, watu wake waishi vyema, waendeleze amani ambayo imekuwepo miaka yote, na utulivu uwepo wa kutosha, na haki pia itawale. Tumuombe Mwenyezi Mungu haya majanga ambayo yamekuwa yakitupata, watoto kupotea, watu wetu baadhi kutekwa, na mahangaiko mbalimbali
ambayo hatujui ni nini hasa mwisho wake na ni nani anayepanga. Tuombe ili isifike wakati tukaanza kunyoshiana mikono, unanyosha mkono wala huna uhakika, unabahatisha. Yeye anayeona mpaka ndani ya mioyo yetu, huyo ndiye atuonyeshe, lakini atulinde. Niwakaribishe tusafiri kiroho, kwa sababu hasa hasa hiyo ndiyo maana harisi ya hija. Ni safari, safari ya kiroho, kama ambavyo baba zetu Ibrahimu alivyosafiri kutoka huko ambako alikuwa amezoea mpaka akaenda katika nchi aliyokuwa ameahidiwa. Lakini mama yetu Bikira Maria naye alisafiri kutoka huko alipokuwa akaenda mpaka kumsalimia ndugu yake Elizabeti. Lakini alisafiri pia ili kutimiza lengo la wokovu, kumsalimisha mtoto, wakaenda mpaka Misri. Na sisi tunazo kila sababu za kusafiri kiroho. Sababu ni nyingi, lakini kuu, hatimaye tuweze kufika mbinguni. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na nia zetu ziweze kutimia. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nami ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mwenyeheri, Bikira Daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Oh, no.
Bwana Mungu, tunakuomba tujalie sisi watumishi wako tuwe na afya ya mwili na roho siku zote, na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira daima tuokolewe katika majonzi ya sasa na tuufikie utimilifu wa furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Somo la kitabu cha Mhubiri. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo kwenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa, naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi atachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele. Nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri asema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Neno la Bwana. Thank you.
Ilivyoandikwa na Luka. Makutano walipokuwa wakiyastajabia mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue, wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Neno la Bwana. Yesu Kristo. Amina. Bwana ni mwema kila wakati. Na kila wakati Bwana ni mwema. Na hiyo ndio asili yake. Wow. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii njema, ambapo kitaifa hija hii inafunguliwa rasmi na Mwashamba Baba Askofu Mkuu kwenye misa hii takatifu, na sisi wote ambao tunashiriki na wale wote ambao watashiriki nasi siku hizi ambazo, kama tulivyosikia kwenye utangulizi, ni safari ya kiroho. Safari hii ya kiroho mhubiri ameiweka wazi na somo la kwanza kwamba yote ni ubatili, yote ni utupu, isipokuwa kitu kimoja tu, neno la Mungu. Neno la Amen. Neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mhubiri somo la kwanza anavyotukumbusha kwamba siku zetu, anapotaja ujana na uzee na zile siku ngumu, si kwamba anatutishia, anatukumbusha tu kwamba katika safari hii ya kiroho kuna maisha pia. Roho haitembei yenyewe, roho inatembea kwenye mwili. Basi kwa vile roho hii ipo kwenye mwili, na tutembee tuchague yale ambayo yatamtukuza Bwana. Mnaifahamu, inaimba hivi: neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama. Ujana utapita na uzee utapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno. Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita.
majaribu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama. Neno litasimama. Majaribu yatapita, lakini neno litasimama. Angalau nimeiweza, si ndio? Lakini nimeiweza zaidi. Hilo nitukumbushe kwamba hija hii ni ya msingi sana, sababu mhubiri anavyotukumbusha kwamba yote yatapita, lakini kuna hili ambalo halitapita. Neno hili litasimama, mimi na wewe tutapita, lakini neno hili litafanya nini? Litasimama. Na ni neno la Mungu, na ndicho kilichotuleta hapa, na ndipo wakati Father anatangaza mahujaji walio hapa, nchi walizotoka, majimbo walimotoka, si safari mfupi, si safari rahisi. Hata kama ni hapa hapa Mwanza, kujua hili sio safari fupi. Safari hii ni ya kiroho, kwa sababu kuna kitu hapa tunakifuata. Hatukuchagua safari ya kwenda kuchezea hela, kuona nitoke kule Kongo kote, kutoka Kongo mpaka hapa sijaona ni siku gani. Siku ngapi? Nimetumia siku ngapi? Sita. Sijui kama unaelewa Kiswahili. Siku tatu. Mkafika? Ni mahujaji kweli kweli. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika hapa na kujianisha hii ya ufunguzi na siku zitakazofuata kwa mafundisho yake, kwa misa zitakazoadhimishwa, kwa sakramenti zitakazotolewa, na yote ambayo lengo ni utukufu, sifa na utukufu limrudie Mungu wetu. Ndicho kikubwa. Kwa hiyo mhubiri wetu huyu haja sawa kutukumbusha kwamba kodrisi nguvu bado zipo. Huyu ujana anasema mzee ni namba ni miaka ni namba tu, si ndio? Nasema hivyo au nimesahau? Umri ni namba au nini? Tusiangalie miaka, tuangalie kama Mungu amenijalia afya hii, kama Mungu amenipa nguvu hizi, kama Mungu amenipa fursa hii, si kwa mastahili yangu. Na hata kama tukifa, tunakufa katika Kristo, na tukiishi, tunaishi katika Kristo. Hapo ndipo tusimame imara. Na hivyo alifanya hivyo ili wanafunzi wake ambao sasa ni wewe na mimi tuendelee kumtukuza kwa haya yote ambayo Mungu anatubariki nayo. Kwa madhabahu hii yenye heshima kwa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yohane Paulo wa pili, kufika hapa ni tukio takatifu sana. Najua labda kuna ile kuishi kwa mazoea, tukiwa nyumbani, tukiwa tunapikiwa tu tukiwa wadogo, nimefikia chakula tu kinatoka kule chumbani kwa mama na baba, kumbe kinaandaliwa, kinatafutwa. Sasa sala kubwa ya namna hii ya kitaifa iliyowekwa na wakuu wetu wa kanisa kwa lengo la kufanya kitakatifu, kuna wale ambao tunachukulia ni kitu cha kawaida. Na sisi tukiondoka hapa karibu, tunamshukuru Mungu zaidi, kwa sababu ni mahali ambapo sio pagumu kufika, lakini kuna maandiko yake kufika. Ila tushafika, kuna utulivu wake. Sikiliza tu, tutaki na wote hapo usikia sauti ya gari. Nasikia tu mdrimi wa kimsimu kidogo michache. Ni mahali kwa kweli ambapo kufika na kusali kuna stahili. Na injili nikimalizia, mwana wa Adamu alivyokuwa anakwenda kuwekwa kwenye mikono ya hawa watu waliotaka kumtesa, wafuasi waliogopa sana, lakini hawakuwa anaelewa anatesekaje mwana wa Mungu. Kwa nini apate mateso? Kwa nini ateswe
afe. Kwa nini Mungu akumwepusha na hayo ya namna hiyo? Akamshusha tu moja kwa moja na magari ya kivita na ndege za kimataifa. Alifanya hivyo kwa sababu alitaka tuamini hayo hayo mhubiri aliyotukumbusha kwamba yote ni ubatili, yote ni utupu, kama mateso hayo hayatamlenga Mungu, hayatamlenga Mungu mwenyewe. Kama hija yetu, kufunga kwetu, kuteseka kwetu kidogo hakutakuwa kunamlenga Mungu mwenyewe, ni ubatili, basi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kunifikisha hapa siku hii ya kwanza. Tumwombe basi atujalie afya njema, atujalie kila tunalomwomba katika utulivu huku, hali ya hewa hii iliyo safi, na tujitahidi sana tusitoke kwenye mstari huu ambao kutoka kwetu kote huko kusije kukapoteza maana, lakini kupate maana zaidi, na tutoke tumechota neema katika kisima cha wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Tunamshukuru kwa kuombea mahujaji wote waliotoka sehemu mbalimbali wameweza kufika salamu, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale walioko safari waweze kufika salama. E Bwana, tunakuomba utusikie. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria kupitia hija ya mwaka huu, tunaombea taifa letu la Tanzania. Mungu Roho Mtakatifu atujalie amani na upendo na ulinzi wa Mungu Baba. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba. Tunakuomba utusikie. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaweka mikononi mwako marehemu wote waliotangulia mbele za haki. Ee Bwana, tukuomba. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaweka mahujaji wote mikononi mwa Mungu. Hawajalie afya njema na maombi yao waliokuja nayo hapa. Mungu awajibu familia zao na shida zao walizonazo. Mungu aweze kuwapa amani, waweze kurudi salama majumbani mwao. Tukuomba.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria wa Kaikamo. Tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francis. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na kumbariki. Tunaombea maaskofu wote na hasa baba yetu Askofu Mkuu Renatus Nkwande azidi kujaliwa afya njema na mafanikio katika utume wake. Tunaombea mapadri wote duniani, Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha katika wito wao na utume wao. Tunaombea watawa wote, Mwenyezi Mungu pia azidi kutuimarisha katika maisha yetu ya wakfu pamoja na utume wetu. Tunaombea mafrateri, Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha, na tunaomba mito yote katika kanisa izidi kukua ili tuweze kupata watumishi wema. Tunaikabidhi pia hijai ya Bikira Maria mahali hapa pamoja na mapadri wote watakaotoa neno kwa ajili ya watu wa Mungu, wajaliwe afya njema na wajaliwe pia maisha mema. Ee Bwana, twakuomba. Twakuomba utusikie. Ee Mungu Baba, twakuomba. Twakuomba uombe watoto wenzetu, atujalie wote kufaulu hata mitihani yetu ya taifa, tuishi vizuri na wenzetu, tumpende Mungu na tumtumikie, na wajalie wazazi wetu, tuwaheshimu, tuwapende, na Mungu wetu pia tumpende. Ee Bwana, twakuomba. Twakuomba utusikie. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunakuaminisha viongozi vyote vya nchi, waongozi wote wa nchi zote za dunia. Neema na baraka zitakazomwagika hapa zikuse mioyo yao. Kwa walio na nia mbaya ya kuharibu, ya kuua, neema hizo zivunje nguvu zote za giza ndani mwao. Neema hizo ziguse mioyo ya wote wanaoongoza nchi mbalimbali, ili wote wajaliwe hekima ya kujenga, wote wajaliwe neema na baraka ya kuletea raia wote amani, na hivi katika hali hiyo ya amani wapate kumtumikia Mungu wakiwa na furaha na utulivu. Na kwa walio wagonjwa, Mungu usiye na ubaguzi, uwaponye, wajalie neema na baraka zako. Bwana, twakuomba. Twakuomba utusikie. Mungu Baba mwema, Baba muumba mbingu na nchi, hayo ndio maombi yetu ambao wanao tumekuletea. Tunakuomba yapokee, tunakuomba tutimizie hayo tuliyoomba, yatimizwe kadiri ya mapenzi yako Baba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Oh.
Ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana akupe sadaka mikononi mwako, kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa sifa na utukufu. Ee Bwana, tunakusihi upokee sala za watu wako pamoja na matoleo ya dhabihu, ili kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa mwanao, sala zetu zisikilizwe nawe, wala maombi yetu yasiwe bure. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi.
Tunamshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Maria mwenye heri bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee, hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu, na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafu wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe, tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: mtakatifu na kila kiumbe kilichoungwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ilitoka mawio ya jua hata machilo yake, na viusafi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusifu kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumemtolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema:
Kwaheni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja unapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yako mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Renatus Leonardo Mkwande, pamoja na maaskofu wote, maklero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tia agizo la Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehea sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, unapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba wa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usazame dhambi zetu, ila kwa imani ya kanisa lako upende kulijalia maana umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima na amani. Thank you.
Tuombe. E Bwana, baada ya kupokea sakramenti ya mbinguni, tunakusihi ili kwa huruma yako utujalie sisi tunaofurahia kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri tuweze kumwiga huyo bikira katika kulihudumia vema fumbo la ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ni wakati
umati wa hija wote tuchukue viti pale, tupeleke kanisa dogo kwa ajili ya mababa kukalia wakiwa wanapata chakula, na sisi wenyewe wakati huo huo tunaongea na baba. Kwa kamati wote.